Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji awamu ya pili ya kipindi cha leo cha Sabah Alkhair, ikiwa ni dini na maadili. Tuko na Facebook Live, Alhuda TV Kenya, YouTube pamoja na Instagram Live pamoja na Twitter. Mtazamaji, tufuatilie katika mtandao wa kijamii Alhuda TV Kenya. Mtazamaji, namba yetu ya simu 0729078787, tukigangari kabisa kuweza kujuza yanayojiri katika maisha yako ya dini pamoja na maadili. Bila shaka, kama unavyojua, siku ya Alhamis ni ada yetu, tunakuwa na shekhe tofauti. Hii leo tuko na mgeni katika studio yetu, jina lake ni Sheikh Abdulrahman Kutura. Atapata kuzungumza nasi, tumjue kwanza yeye ni nani, alafu inshallah tuzame katika mada yetu ya leo moja kwa moja. Tumjue Sheikh, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, karibu sana. Ahlan wa sahlan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam. Sabah alkhair. Naam, bila shaka. Tujue tu Sheikh Abdulrahman ni nani, tuanzie pale. Ustadh Abdulrahman. Naam. Ni ustadh, mwalimu, mudarris, na ni moja katika maimamu wa msikiti wa Alhuda. Ndani ya TV hii Alhuda, nadhani katika kipindi hiki ni mara ya kwanza. Naam. Lakini vipindi vingine nimekuwa. Kwa hivyo mtazamaji anayefuatilia Alhuda TV popote pale alipo, na nakujua, ananifahamu kupitia vipindi vingine. Naam. Kama miangaza ya fatwa. Kama vipindi vya visa. Naam. Tunakuwa tunazungumza hapa katika studio kama hizi. Lakini kwa leo, kwa sababu ni mara ya kwanza katika Sabahul Khair, naam, nimekuwa ni mgeni. Naam. Nashukuru kukaribishwa na ma hosti zetu ambao kwamba mmekuwa mkichangamsha kipindi chetu. Naam. Na kukipendezesha kwa namna nyingi. Kusomea magazeti. Naam. Kipindi cha maadili na dini kama kiki ambacho ni kwa siku ya Alhamis hasa. Naam. Na mambo mengine mengi ambayo mnatuhabarisha hasa katika wakati wa kuamka. Na mimi leo mada yangu kama ulivyotangulia kuniambia ni introduce, ni kuwa tutazungumzia adabu za kuamka na kulala. Unajua, nilivia niliingia asubuhi nikaeleza na mwelekezi kwamba leo kuna Sheikh Abdulrahman mnazungumzia adabu za kulala na kuamka. Nikamwambia ndo nimeamka sasa hivi, acha hata nijuze kwanza. Kabisa. Naam. Kwa hivyo bila shaka mtazamaji, mada ni adabu za kulala na kuamka. Kwa hivyo zidi kutufuatilia. Hapo utakuwa na swali katika kipindi, usiwe na tupigie simu 0729078787 tupate kujuzana kwa mambo kama haya. Naam, tukianza na adabu za kulala na kuamka, Sheikh wangu, tukizama katika mada moja kwa moja. Naam. Kwanza adabu maana yake nini? Kwanza tukianza pale. Tayari. Naam. Asante sana. Adabu ni nini? Adabu ni Kiarabu ni khuluq. Naam. Ambao kwamba ni akhlaq kwa wingi wake. Na mimi nilipoambiwa kipindi ni cha dini na akhlaq, nikaamua nichukue moja katika hizo akhlaq. Naam. Manake adabu ni akhlaq. Akhlaq ni adabu. Ndiyo. Ni heshima. Ni taratibu. Ni nidhamu ambazo zimewekwa katika dini yetu. Katika Uislamu wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani vipi mtume alikuwa akilala? Vipi mtume alikuwa akiamka? Naam. Akifanya nini akiamka? Akifanya nini akitaka kulala? Naam. Na hayo yote ndio adabu ambazo kwamba tumezihasiri, tumezifunga katika kulala na kuamka. Ama adabu zipo za kula, adabu zipo za kutembea, adabu zipo za kuishi na jirani, adabu zipo za kufanya kazi unapokuwa ofisini. Ziko nyingi, lakini sisi tumeamua kuzifunga hizi kwa sababu kipindi ni cha asubuhi. Sabahul khair. Kabisa. Kwa hivyo hata zile adabu tutaanza na zile za kuamka ili tuamke nazo. Tuamke nazo. Baada ya tumalizie na za kulala tukiwa tumeishia katika kipindi chetu. Kabisa. Haya, kwa hivyo adabu ya kulala kwa Muislamu huwa ni tofauti kivipi? Adabu ya kulala na asiye kuwa Muislamu. Kulala na kuamka pamoja. Kwa hiyo Muislamu ana adabu nyingi sana. Hata kutembea tu ana adabu za kutembea. Maana yake unaweza kaona watu wawili wanatembea na bila kujua huyu ni Muislamu na huyu si Muislamu, kwa kutembea kwao kajua huyu ni Muislamu. Anatembea matembezi ya kiadabu na kiakhlaki za kidini. Na huyu ni mutarafi, yani anajinyanyua, anashusha nguo, anabadilisha, anafungua vifungo mpaka unajua huyu sasa si Muislamu. Sasa si Muislamu. Kwa hivyo adabu
tunaweza kuzijua adabu za kulala kwa mtu anayelala ambaye si Muislamu na ambaye kwamba ni Muislamu, kwa tofauti nyingi ambazo kwamba nitaweza kuzitaja kama utaniruhusu, moja mpaka mbili mpaka tatu. Muislamu analalaje? Tuone kazi Sheikh wako. Bismillahirrahmanirrahim. Adabu za kulala katika Uislamu ziko nyingi sana. Naam. Miongoni mwazo kwanza, kulala ni neema. Kuna watu wameumbwa hawalali. Kuna mtu anautafuta usingizi mpaka anakunywa dawa. Lakini kama usingizi unakuja na unalala na unaamka, hiyo ni neema kubwa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu baada ya billahi min shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ambaye kwamba anafisha nafsi, hakuna mwingine. Kwa hivyo hapa ulama wanatuambia katika aya hii kuna vifo aina mbili, alwafatu al-kubra na alwafatu as-sughra, kifo kikubwa na kifo kidogo. Kifo kikubwa ni kile ambacho kwamba nafsi imefikia wakati wake umemalizika, inatenganishwa na mwili. Hicho ndio kifo kikubwa. Amefariki. Yeye amefariki. Ama kifo kidogo ni kile cha kulala. Kisha baada ya usingizi kisha kile kifo kidogo, shekhe, huelewi chochote. Na wanasema katika kulala viungo vyote huwa vinalala isipokuwa hasa ya kusikia tu. Usikivu haulali. Kweli. Haulali kabisa ule. Ndio maana mtu akikuamsha hupigia kelele. Utasikia. Si ndio? Utasikia. Na utasikia. Na hata katika Qur'an tukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwaelezea ashabu al-kahfi walikuwa kwamba walilala 300 sinina wazdadu 9. Mwenyezi Mungu aliwalaza hawa watu miaka 309. Sasa hawa watu walilalaje miaka 309? Usingizi kuwa ni neema. Walilalaje miaka 309? Mwenyezi Mungu alimaliza ile hasa ya sama, kwa sababu kusikia kutakuamsha. Mwenyezi Mungu aliimaliza hii kwa hawakuwa nasikia kwanza. Ndio akasema fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Kwa maana kwamba ingelikuwa hajaimaliza, hajaipiga hii hasa ya kusikia mpaka ikawa haisikii tena, wangeliamka katika mwaka huo wa kwanza tu, pengine mvua ingekuja kubwa, ile mingurumo wangeshtuka ingewashtua. Lakini Mwenyezi Mungu anasema hawa tulitaka walala miaka 309, kwa hivyo lazima tuondoe kile kitu huamsha watu ambacho ni usikivu. Fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Kwa hivyo Muislamu analala kwanza akiwa anajua kwamba ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usingizi ni neema kubwa. Na anapolala huwa anajiandaa. Anapojiandaa huwa anafanya baadhi ya mambo. Wa min adabi naum nafdhul firashi wa tasmiya. Cha kwanza kabisa kulitengeneza tandiko lako vizuri. Muislamu anapoenda kulala hajitupi tu. Kitanda chake anakitengeneza vizuri, shekhe. Nafdhul firashi. Nimecheka kwa sababu tuko wengi sasa. Kutajika nimechoka, unaenda unatupa tu hapa. Katika adabu za kulala, nafdhul firashi. Kwamba mtu atapangusa pangusa, hajui kwamba kulikuwa na nini kimeingia pale. Kwa hivyo cha kwanza atatandika tandika vizuri, kisha atasmia. Atasema bismillah wakati wa kwenda kulala. Kwa hivyo ni vizuri kuzifuata hizo sunna. Lakini lingine, wayusannu alwudu aidan. Angalia, Muislamu anapokwenda kulala ni sunna kutia udhu, hata kama ana janaba anaenda kutia udhu ili alale. Yani udhu ule unaitwa ni anapotia udhu anasema nawaitu sunnat alwudu kwa sababu ya kwenda kulala. Kwa sasa hiyo udhu ni specifically kulala. Haina kazi nyingine. Hiyo haina kazi nyingine. Naam. Unatawadha tu naenda kulala. Unatawadha, mimi naenda kufanyaje? Naenda kulala. Manake kuna maana kubwa ndani yake, kwa wewe unaenda kulala umemkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwili wako, umemkabidhi akili yako, umemkabidhi kila kitu chako, umemtaja, umeandaa kitanda chako vizuri, kisha umetia udhu.
Mm-hmm. Endapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pengine katika huo usiku ndio ameamua kuikabidhi roho yako, kuichukua roho yako, basi utakuwa unakufa ukiwa katika hali ya usafi, umetoharika, uko na udhu wako. Na vile vile kuna nyiradi ambazo kwamba utazifanya, kama vile kusoma surat Ikhlas unapolala, surat Rabbil Falaq, surat Rabbin Nas, unapozisoma hizi sura, kisha tunasuniwa unapozisoma upulizie katika mkono, fanya kama unajipaka mafuta, unajipaka mwili wako kwa kadri utakavyoweza. Kwa hivyo hizi sura unapozisoma ni Qur'an, kwa hivyo huwezi ukawa ukawa unazisoma bila udhu, isipokuwa tu Abdullah ibn Mas'ud anasema hizi sura mbili, a'udhu birabbil falaq na qurubi arbi anqul a'udhu birabbin nas, katika msafu wake yeye hajazitia katika sura za Qur'an, yani hajazijumlisha katika sura za nini, za Qur'an. Msahafu wa Abdullah ibn Mas'ud na ni bingwa katika mabingwa wa Qur'an, kama alivyokuwa akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukitaka kuichukua Qur'ani kama ilivyoshushwa, basi ichukueni kwa huyu Ibn Ummi Abd, alikuwa akiitwa vile, Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, ambaye kwamba alikuwa ni mwembamba katika umbile, mdogo mdogo hivi, hata akipanda katika mnazi watu wanamcheka kwa sababu ya mguu wake ni mwembamba. Masahaba wenzake wanasema, bwana, maanake ukipanda juu ya mnazi kanzu inatanuka kidogo, miguu inaonekana, wanamcheka. Mtume akiwasikia siku moja anawaita, anawaambia mnamcheka Abdullah ibn Mas'ud kwa sababu gani? Anasema kwa sababu ya diqat saqaihi, miguu yake ni membamba sana bwana. Sisi Waswahili wa kule tunasema miguu membamba kama ile cherewa, yani ile fagio ya ile fagio ya mitimiti. Basi Mtume akamwambia, wallahi hamjui tu huyu Abdullah ibn Mas'ud, akiwekwa katika mizani siku ya kiyama, atakuwa ni mzito kuliko Jabal Uhud. Mlima Uhud ndio ulikuwa ukipigiwa mifano wakati ule. Kwa hivyo Abdullah ibn Mas'ud huyu alikuwa ni bingwa kusoma Qur'an, ana msahafu wake. Na katika aya ambazo kwamba zinasomwa kwa riwaya yake, si kwa riwaya hizi za hafsi na nini ambazo sisi tunazisoma, idha ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ni sisi tunasoma hivyo kutoka, lakini yeye anasoma fatathabbatu. Na zote zina maana moja. Kwa hivyo yeye katika hizi sura mbili, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, yeye anasema si Qur'an, isipokuwa zilikuwa ni dua tu alizopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwake yeye ni hivyo, lakini kwetu sisi ni Qur'an. Na mtu anapotaka kusoma Qur'an anatakiwa awe na udhu. Kwa hivyo adabu nyingine ya kwenda kulala ni kuwa mtu awe na nini? Mtu awe ametawadha, ana udhu wake. Unaenda kulala ukiwa na udhu wako, umetandika kitanda chako vizuri, umemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Alafu labda swali linaje hapa, nitaezalala na ile udhu yangu nilisalia nayo isha? Naam. Nitaezalala na same udhu mpaka nitawadhe tena? Naam, ni sawa, umelala na udhu. Lakini udhu ambao kwamba unatakiwa kwenda kulala nao swali lako zuri, Allah barik fik, ni kuwa udhu unaotaka kwenda kulala ni maalum udhu wa kulala. Una nia yake maalum. Unatawadha. Ile ni ya sala ishakamilika. Kwa hivyo hata katika sheria kuna kitu kinaitwa tajaddud, tajdidul udhu. Kurinyiu udhu, kufanya udhu uwe mpya. Manake huyu mtu anayefanya tajdidi alikuwa na udhu, alikuwa hana? Alikuwa nao. Na pengine ana shaka kidogo au hana shaka kabisa, lakini mimi nimetawadha adhuhur, paka sasa hivi alasiri naingia udhu wangu ninao, lakini wacha nifanye tajdidi. Wacha mtawadhe. Sasa na huu udhu ambao kwamba ni wa isha unataka kulala nao, naam ni udhu, na utalala ukiwa na udhu, lakini udhu wa isha ulikuwa ni swala ya isha, sio kuwa umekatika. Ni yake tofauti. Ni yake ni tofauti. Sasa unapokwenda kulala tunasuniwa kutawadha tena udhu mwingine ambao kwamba unaitwa udhu wa suna ya kulala. Katika adabu za kulala pia, kitabatu alwasiya. Unapokwenda kulala unajikabidhi kwa Mwenyezi Mungu kama tulivyosema, uandike wasia. Ni vizuri wasia ni kuandika kitu ambacho kitataalak na mali zako. Pengine unadaiwa, pengine una mali, maana yake kwamba mimi nalala lakini kuna mali
fulani katika benki, kuna mali fulani katika benki, ikiwa usingizi unadaiwa, kuna deni fulani unadaiwa, ikiwa usingizi utakuwa ni wa mwisho kwangu, basi familia yangu, mke wangu au watoto wangu wataona huo wasia, au katika mali yangu natoa wasia kitu fulani nikifa, thuluthi fulani itolewe katika msikiti, ijengewe barabara, ijengewe kisima, iwe ni sadaka tunjaria kwangu. Nikifa kitu hiki, mali zikishakusanywa washakufa, watu wanaangalia ule wasia kwamba alihusia katika mali yake kiasi fulani, kiasi fulani kichukuliwa kitufanywa kitu fulani. Bila shaka. Naelezo na mwelekezo kwamba wakati unasonga sana. Tuna adabu za kuamka. Adabu za kuamka. Subhanallah. Adabu za kuamka. Ndio siku hizi mtu anaamka tu, shekhe wangu, kitu cha kwanza unapoamka, hata pia utakwenda na mimi. Kitu cha kwanza mtu anafikiria ni chooni. Utakwenda chooni kwanza, alafu utulie kidogo. Alafu utatulia kidogo, utafute chai kidogo. Alafu lakini kama watu wana swali sijui kuamka ni vipi, lakini tueleze adabu ya kuamka. Adabu za kuamka. Hosti wangu ni kuwa. Kuamka kama tulivyosema ni neema. Ni neema. Watu hulala wakalala moja kwa moja. Wewe ukiamka unatakiwa umshukuru Mwenyezi. Kwa hiyo adabu ya kwanza ni kumshukuru Mwenyezi. Unakaa kitandani unanyosha mikono yako juu. Kuna haya gani kumnyoshia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mikono yako na mwa. Alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namshukuru sana ambaye kwamba amenipa uhai mimi baada ya kunifisha, kama tulivyosema usingizi au kulala ni kifo, kifo kidogo. Kwa hivyo wewe unapoamshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umepewa ofa nyingine ya kuendelea kujajenga maisha yako, kujenga akhera yako, na kuendelea kuswali na kufanya mambo mengine. Kwa hivyo unamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, jambo la kwanza, adabu ya kwanza ukiamka. Unaamka unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unasema alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Hii ndio dua maarufu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na kuamka, lakini ziko nyingi ambazo kwamba muda hautoweza kututosha. Mtu akitaka zaidi anaweza kutembelea katika kitabu cha Al-Khulasa ambacho kimekusanywa na al-alim al-habib Omar ibn Hafidh katika kitabu kifupi kidogo kinaitwa Al-Khulasa. Ndani yake kuna dua ukiamka, dua ukilala, dua baada ya kila swala ambazo kwamba tunaziswali. Kwa hivyo huyu ni ambaye anaswali fajiri. Tutakuja kuelewa swali fajiri akiamka. Huyu ni ambaye anaswali fajiri. Ambaye anaswali anaanza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha ataenda katika sehemu yake ya kujitaharisha, apate kuoga, apate kutawadha, kisha aelekea katika nini? Katika kuswali fajiri. Na fajiri na wakati wake kama Mwenyezi Mungu alivyosema, inna salata kana ta'ala almu'minina kitaban mawquta. Kwa hivyo mtu ambaye kwamba adabu za Kiislamu za kuamka, ana muda wake wa kuamka. Hawezi kuamka saa 2, ataamka wakati wakati munasibu. Kwa kuna yule ambaye ataamka saa 2 na atamshukuru Mwenyezi Mungu saa 2, alhamdulillah alladhi hayana ba'da ma tala li yushuf. Nani saa 2 shekhe wangu? Saa 2. Na hatusemi kwamba amekosea, na tusemi kwamba mtu atakayeamka saa 5 saa 6 asimshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini je, ametekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu? Kama kutekeleza hili baina yake na Mwenyezi Mungu kwamba ana makosa ameyafanya. Naam, bila hilo. Bila shaka tuelekee katika tuangalie swali moja kabla tujaweza kumalizia awamu hii. Kuna swali yangu moja pamoja hapa, anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema kipindi kizuri na mkoza Sheikh Abdulrahman. Anasema swali langu ni hili. Kuna huwa nasikia mashaka kusema kwamba mtu akilala shetani humfunga kamba. Je, hizi kamba kufunguliwa vipi na ufungwa vipi na huyu ibilisi? Naam shekhe. Naam, shetani huwa ni ni kiumbe ambacho kinatumia fursa. Ndio. Unapokuwa macho mara nyingi mtu anajilinda na shetani. Ndio. Anasema a'udhu billahi, anaenda kuswali, anatawadha. Hizi zote akisikia adhana shetani anakimbia. Kwa hivyo hivi vyote vitu vinampitia mtu akiwa wapi? Akiwa macho. Kweli. Sasa anapokwenda kulala shetani anaona hii ni fursa hii. Huyu mtu hajielewi tena. Ndio, ndio. Kwa hivyo utafuta namna mbalimbali za kuweza kuingia katika usingizi wako, kukuotesha ndoto mbaya mbaya, kukufunga hizo kamba, japokuwa sina hakika nazo, sijaona mimi popote. Ndiyo. Lakini vivyoote takavyokuwa, manake hufanya vitimbi wa mtu akiwa amelala. Kwa hivyo vitimbi hivyo tunaweza kujiepusha aje? Tunaweza kujiepusha kwa kulala kwa kama
tulivyoeleza adabu za kulala, no. ya kwamba mtu alale na udhu, mm-hmm. asome dua mbalimbali, no. asome hizo muawidhatain, mm-hmm. asome hizo ikhlas, no. kisha ajipulizie katika mikono yake, no. na ajipanguse katika mwili wake, mm-hmm. shetani atakuwa mbali naye, no. asome ayat kursi, mm-hmm. vile vile akiota ndoto mbaya katikati ya usiku, mm-hmm. ageuke kama alikuwa amelalia upande wa mm-hmm. bega la kulia, no. ageuke upande wa nini kushoto, mm-hmm. kuna dua itasomwa kisha atatufia hata katika ukuta wake kwa mate. Ndio, ndio. Mm-hmm. Hivi ndivyo tunavyofundishwa, mm-hmm. na hivi ndivyo namna ya kumwepuka shetani ambaye kwamba atakufunga kamba au atakudanganya, atakuletea ndoto mbaya, mm-hmm. Katika vitimbi vya shetani. Bila shaka. Na mwelekezo naambia muda umetupa kisogo, tupatie wasia shekhe wangu, wasia wako wa mwisho tukimalizia inshallah. Wasia wangu wa mwisho watazamaji wetu watukufu, no. na viongozi wanaongoza kipindi kama hichi, mm-hmm. kwanza mimi nakuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kufuata nidhamu zote za dini yetu ya Kiislamu, mm-hmm. ikiwa leo tumezungumzia adabu za kulala na kuamka, mm-hmm. basi kila Muislamu ajifunge nazo, mm-hmm. tumetaja baadhi lakini ziko nyingi, no. ni muhimu mtu akazisoma, no. ili aweze kuishi na Uislamu wake, mm-hmm. aweze kuishi na maadili ya dini yake, mm-hmm. namna gani analala, namna gani anaamka, no. kama alivyotuelimisha na kutufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Shukrani sana Sheikh wangu. Afwan. Jazakallah. Allah barikiku. Mtazamaji, tumefika tamati ya awamu ya dini na maadili. Tunarejea baada ya muda usiku mrefu na mambo ya tumboni. Kwa lugha nyingine, mapishi. Usiende mbali.